yangu. Amen. Sikia nikusaidie hapa dakika moja. Ndio. Kuna mambo kidogo sana kwa sababu leo tunaongea mambo ya baraka za Mwenyezi Mungu. Ndio. Na yale mambo Mungu alinisaidia nataka nikusaidie nayo. Amen. Kayaki yako tulazima kahitataka kwenda huko town. Eh. Ado matigio na kaiwito. Eh. Mukiaga kwetia mupelo mupelo kahitataka. Eh. Ado matigio na kaiwanye. Eh. Mukiaga kwabelia gusevu pesa zaishi. Eh. Ado matigio menya nikurika. Amen. Huo gaya havi opposite. Ndio. Bwana Yesu endelee sana. Amen. Hebu sikiliza hapa. Ndio. Naishidwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu endelee sana. Ninakuandikia hapa madhabahu zinazo ibia watu wa Mungu baraka zao. Hivyo ndio kishwe yangu hapa nimekuandikia. Kitu ya kwanza, ukitaka kujua ya kwapa kwako kumetumanwa ndio uweze kufilisishwa. Ukitaka kujua ya kwapa kuna roho ya kufilisika ambayo imekuja kupigana na zile baraka Mwenyezi Mungu amekupatia, ni kupitia kwa kuangalia kwa maisha yako ama kwa nyumba yako kwanza. Sababu hizi vitu sana sana utumwa kwa kazi na kwa nyumba zile tunakaa. Unakuta kitu ya kwanza unapumua popo. Popo, na nilikufunza hii mambo sana sana. Ukisikia kwako kwa nyumba saa yote popo inakuwa kama mkutano. Ni kama mkutano, hata ukijaribu kupewa dawa haziedi. Angalia sana kwa sababu unakuwa ni ufalme wa shetani. Ule unatumikaga kwa ufalme wa shetani. Hizi ni vitu za kiroho. Hizi ni vitu ambazo sisi tunajua tunaangalia na macho yetu. Zile zinatumiagwa kule na wale zinapatiwa command. Mshawi anaweza kuogeresha kitu hata kama ni kanyoni. Aitume mpaka kwako. Anaweza ogeresha nyuki zikuje mpaka kwako. Lakini hizi vitu zile zinatumagwa sana kuja kukula baraka za watakatifu wa Mungu. Kitu ya kwanza ni popo. Ukiona sana sana nyumba yako unatembelewa kila wakati na popo, unastahili kuomba sana. Na sana sana kuanoti nyumba yako sana, kwa sababu popo inakujaga ikiwa ina team, haikujagi ikiwa moja. Na kama ni popo ya kawaida inakujaga na wakati fulani inaenda na inaenda kabisa. Lakini ukiona zinakuja zinazana, jua kwa nyumba yako na kwa maisha yako kuna ufalme umetumwa. Kitu ya pili ni tule tupanya, mnajua. Na hiyo nimeongea sana, hata James kwake tulimpatia dawa kaenda zikakufa 35 kwa nyumba yake. Ukiona hizo tupanya tudogo tudogo tunaingia, hizo panya zinaingia kwa nyumba yako kila wakati, tunatokezea kwa viti, tunatokezea kule chini, haujui kule tunatoka. Jua ya kwamba kwenye ulimwengu wa kiroho hawa ni wanyama wametumwa kukuja kukula baraka zako. Ikitumwa kwa biashara yako utakuta ya kwamba inafugua mauga, inafugua mikate, inakula. Kuna mtu alituambia hapa, muuzaji wa mattress, ya kwamba mattress zake alikuta ya kwamba panya zimetoboa kule katikati, vile hauwezi ukauzia mtu. Inakuwaga ni ufalme wa kukuja kukula baraka za watakatifu wa Mungu, lakini hawajui. Ukiona ya kwamba si panya moja wala si mbili, ukute ya kwamba na sinarudi, hakikisha ya kwamba umepigana na hiyo ufalme. Na sana sana enda uwabie mshugaji ndio uweze kuobewa, ndio hiyo ufalme uweze kutoka kwa nyumba yako. Kitu ingine inatumiagwa sana ya kumaliza watu ni ile madhabahu, ni ile kitu inaitwa mushwa. Mushwa unaweza tumiwa na waganga kukuja ukuje na usiende kwa shaba yako. Uende kule manyumbani watu washawaiona mushwa ukiinua hii kitu ya simiti hii. Mshawaiona? Mushwa unakuja na hii ni simiti iko hapa chini. Mushwa unakuja unasukuma nyumba, unaanza nyumba inaanza kuwa na crack hivi huko chini. Unakuambia tunakuja by force. Shetani asidwe. Huu ni ufalme wa shetani unakujaga kulete manifestation yake. Ukiona wakati kimekuja, hata ukiuliza watu wengi sana wakati wameziona kwa nyumba, inakujaga inalete magonjwa, inalete mashida, unakuta watu wameanza kuenda chini sana. Kitu ya tatu ni ule ufalme wa kuguni. Na kuguni nimeokea sana hapa mara mapo ya kuguni. Kuguni ukiona kwa nyumba yako. Na najua zinatembelea watu wengi sana siku hizi hata matajiri. Ukiona kuguni imetumwa kwa nyumba yako, jua ya kwamba kuna roho ya umasikini umetumiwa kwa maisha yako. Kuna ufalme umekuja kukibisana na baraka zako. Kuna ufalme, na hii ni kitu wewe unaona kama kitu kadogo, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ni kitu kubwa sana, kimekuja kumesa baraka yako kiroho. Na ukicheza unaweza kuta ya kwamba umefilisika. Shetani ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Kitu kingine, na mimi nakwambia kitu ushawaisikia watu wakisema, hata watu wengi wako kwa gorofa juu.
uko kwa gorofa ya ine, lakini unakuta sisimizi zimetoka mpaka pale chini. Sisimizi mnajua ni nini? Ni nini? Sigiriri. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sigiriri imetoka kwa gorofa ya kwanza, imepata, imeacha nyumba ya huyu, imeacha ya huyu, imeacha ya huyu. Gorofa ya ine inakukuta kwako, inakuja ikiwa kamustari. Ukiona zikiingia kwako hivi, jua ya kwamba kuna ufalme fulani umetumwa kwa nyumba yako. Na hapa ujue ya kwamba lazima uingie kwa vita, lazima ujue kuomba, ungangane na huu ufalme, kwa sababu ya kwamba unapigana na zile ziko kwa nyumba, lakini kuna mahali zinatoka pale chini. Kuna mahali ambapo kuna madhabahu ya shetani. Kuna kitu kimeitumwa ikuje ipande ikukutage kwa nyumba, ama ukutage hiyo tupanya. Mnaniambiaga mko kwa gorofa, lakini kwa hizi nyumba zingine hakuna, lakini kwako ujui kule zinapitiaga. Hakikisha ya kwamba umeomba. Huu ni ufalme wa kwanza, ule unakuraka baraka za watumishi za watu wa Mungu sana. Ukiona hizo vitu, jua kukemea, jua kufuja hizo madhabahu zake, kwa sababu usizo usio wewe. Ukiona ni kawaida, tunakuja karaini, tunaingia kwa nyumba yako, mara unatukuta kwa mafuta, mara unatukuta pale mlikuwa mnakulia tumejaa hapo, mara sijui nini. Na hizo vitu usipoangalia sana, zinakuja kukula baraka zako, na ujue shetani ni kukurudisha, anakurudisha chini kifedha na kibaraka. Kitu ya pili ni kitu nataka kurudia hapa, nilisema siku moja inaitagwa kuota ukipewa pesa kwa ndoto. Kuna watu wengi sana huota ya kwamba wewe unaotaka tu ukipewa pesa. Pesa unapewa mashilingi, pesa unapewa manoti zimezeeka, unapewa manoti zimeisha, unapewa noti ya zamani, unaangalia noti ni zile tulikuwa tunatumia zamani. Lakini unakuta kwamba kuna mtu anakuja kupatia kwa ndoto. Ukiona sana sana ukipewa pesa kwa ndoto, hakikisha umejua kabisa kabisa ule mtu amekupatia ni nani na ni pesa gani amekupatia. Ukiona ni pesa za mashilingi, hiyo ni wewe umaskini direct umetuma kwako. Ukiona ni pesa imelaruka, ni umaskini umeingia kwako. Ukiona pesa hizo mzee mzee, hizo za zamani, ujue ya kwamba kifedha unarudishwa nyuma, ni kufilisishwa, unafilisishwa. Shetani ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo ukiona kwa ndoto unapewa pesa, usifurahi sana. Ukiona hata ni mtu wenu anakupatia pesa, uliza Mungu, kwa nini mtu ananiletea pesa kwa ndoto? Inawezekana hiyo pesa utaishika kiroho. Ndoto ni kwenye ulimwengu wa kiroho. Ukishika hiyo pesa namna hii, kama ilikuwa imefungwa, uishike kiroho, ni kumaanisha umeigiza kwa maisha yako. Kuanzia hapo unaanza kufilisika. Shetani ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe. Kitu ya tatu, shuka sana kupeana pesa ovyo ovyo. Usipeane pesa kama mjinga. Usikubali kupeana pesa yako ovyo ovyo, ya kwamba kila mtu ya kwamba unampatia pesa. Sikiliza, hata nyinyi mnakopesha watu pesa. Ukiona kabisa kabisa hauna imani na ule mtu unakopesha pesa, hata kama ni mtu wenu, enda kwa M-Pesa uweke pesa kwa M-Pesa. Pesa ya M-Pesa hauwezi ukaroga. Bwana Yesu ainuliwe sana. Pesa ile inafugagwa ni pesa cash. Cash money. Ukipeana ile imetoka kwa mfuko wangu, nikupatie hii yangu niko nayo hapa, hii inaweza kupeleka mahali na uende upeleke unifugie pesa yangu. Lakini pesa ya M-Pesa ukiweka uende niweke hii nikutumie, ule akienda kutoa atatoa ingine, mtu mwingine alikuja akaweka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Hiyo haiwezi ikafungwa. Angalia sana usiwe mtu wa kwenda kupeana pesa ovyo ovyo. Kile kinafanya tufugwe sana, mpaka tukienda geshagi, mii pesa tunaenda tunapatiana, tunakuta watu kwetu nyumbani tunawapatia 100, na ule mtu anaulizaga, nitapata nafasi yaje ni kuharibia maisha, ni kufunge, ni kumalize. Kwa hivyo ile pesa utampatia 500, hiyo 500 itapelekwa pale uende kufugiwa. Ukirudi na huku unakuta kazi zako haziendelei mzuri, maisha yako haiendelei mzuri ya kifedha. Hakikisha haupeani pesa ovyo ovyo. Na ukitaka kubariki watu na pesa, opea kwanza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Washa nikwambie hivi, kama kuna mtego watu wengi hawajitoagi ni hii. Kwa sababu hata kule kwa soko tukirudisha hatuziobei. Kwa hivyo mtu anakuja tu kijalo jalo anakuitisha sheji, unampatia sheji ya 1000. Unampatia, anajua kwa hiyo 100 ulikuwa umeuza, 1 ndiye atachukua, itapelekwa kule, itaenda kupigiwa ramli pale, itaenda kupelekewa mama maombi, ule wa maombi chafu, ataenda kufanya hizo tabiko. Kwa hivyo anajua ya kwamba hiyo ni 100% pesa yako lazima ifugiwe pale. Angalia sana usiwe mtu wa kupeana pesa ovyo. Bwana yesema ovyo ovyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ingine ya ine, shuka sana kuokota pesa. Hizi pesa za kuokota mnaokotaga. Najua Wakikuyu ni Wakikuyu na Waebu tu ni Waebu tu. Shetani yashidwe. Unakuta ya kwamba wewe una pesa yako kwa mfuko. Na ule mtu alijua wewe ni mtu wa tamaa na pesa sana. Yule jirani alijua wewe ni mtu wa tamaa na pesa sana. Kwa hivyo atakuja atakuwekea kanoti haka. Atakuwekea shilingi 20 pale chini. Hata kwa kibada yako anajua lazima utaishukua na utashangaja na pesa yako. Shuka sana kuokota pesa. Hii pesa ni pesa mingi sana ambao watu wanashukua, zimelalishwa kwa mizimu. Inaenda inafanyiwa tahabiko la kishetani pale, inakuja inaagushwa mbele yako. Wewe unakuja unashukua unaweka kwa mfuko, kuanzia hapo aga yako ya baraka ya pesa inafugania hapo. Shuka sana. Mimi hata nikakuta pesa ngapi kulingana na vile naelewa, siwezi nikashukua hiyo pesa kwa njia. Noi kwa wewe giri, uti mdogo kidogo na giri. Bwana Yesu aliruhusu sana. Hakuna mtu anaweza kuniroga na giri. Hata mshawi. Mshawi anakurogaka na mashiriki sababu mshawi ni maskini. Bwana Yesu inuliwe sana. Lakini hitu pesa tugine 250 natumia. Iyo pesa hata nikikuta pale, hata si mara moja mimi nasibitaga. Na naona kabisa hiyo ni 100 naipita kwa barabara. Siwezi nikashukua kwa sababu kuna mtu unajua, wacha nikwambie wewe kitu haujui. Wale wakitaka kukunasa wanaweza kukuwekea pesa hivi kwa barabara. Wengine hawayoni. Mtu yoyote anapitia pale hayoni. Lakini wewe kwa sababu setup ilikuwa kwako, utakuja hata mwingine atapita mbele yako, wewe utaona 100 hapo. Ushukue weka kwa mvu. Kuanzia hapo umeingia kwa madeni. Kuanzia hapo tumeingia kwa mashida ya kifedha. Kazi zimeanza kuteremuka. Hakikisha si wewe si mtu ati unakuta kwa mlango pale kwako kwa nje kwa mlango. Unakuta 100 ama 200 imewekwa hapo, unasema ni yako, unashukua unaweka ama na unashika tu na mkono wako. Shetani yashidwe. Inawezekana utashukua hii ukuje uende hasara kubwa sana. Shuka sana kuokota okota pesa kwa barabara. Shuka sana watu wa Illuminati. Hii ndio mtego wanakuaga nayo. Pesa yao wanatengenezaga. Wakitengeneza na zile madhabahu zao wanakuwekea. Hivi pesa utashika hizi. Usiku wanakuja kwa doto. So utaona unatokezewa na watu. Wengine wanatoka baharini, wengine wako na nguo nyeusi, utawaona unaogereshwa na watu, haunaoni nani wanakuogeresha. Lakini pesa yao, wewe uko na pesa yao, ulijiunganisha na ile madhabahu kupitia kwa ile kitu walikuwekea hapo ukashika. Kwanzia hapo mambo yako inaanza kuwa mabaya. Hakikisha wewe si mtu wa tamaa ya pesa ya kuokota okota pesa kila mahali. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kitu ya tano. Kitu ya tano, jitenganishe na madhabahu ya kifamilia. Wakati wote unaomba, natakaga urudi nyuma uangalie mamako na baba yako wako hali gani kama wako. Ama wakikufa walikuwa hali gani kimaisha yao kibaraka, kwa baraka. Uangalie utapata answer. Kama kwenu kulikuwa na madhabahu ya umaskini, babangu alikufa akiwa maskini kabisa. Alikufa akiwa maskini kabisa, mtu alikuwa anapata pesa mingi sana. Ukiangalia ukirudisha mawazo yako kule nyuma ulipotoka, uangalie wazazi wako vile wako kama wako haina kama walikufa vile walikuwa, utajua kama kulikuwa na madhabahu ya umaskini ama hakukuwa na madhabahu ya umaskini. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa hivyo yule unaenda kwa maombi, unajitenganishaga na ile madhabahu ya umaskini ya kifamilia. Kwa sababu hata ukioba aje, ukose kujitenganisha na madhabahu ya familia yako kama ni kuna umaskini, siku moja ile madhabahu lazima itakuja kupiga biashara zako, lazima itakuja kupiga kazi yako, lazima itakuja kukupiga. Wakati wowote jitenganishe na madhabahu ya umaskini kutoka kwa familia, kama unajua ya kwamba kutoka kwa wazazi kulikuwa na hiyo shida. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukikosa kujua hivyo, utainuka na utaenda, lakini kuna madhabahu ya mababa na mama, babu na nyanya, kule walipitia hawakuweza kitu, na we hauwabagi. Utainuka siku moja, ile madhabahu itakuambia wewe ni wa familia yetu, kuja chini ndio tuweze kuongea. Unakuta ulikuwa na biashara zimeisha, ulikuwa na pesa zimeisha, sasa unarudi kwa level ya familia zenu, ya watu wenu vile wanakaaga, unarudishwa kwa hiyo hali. Hakikisha unajitenganisha kila wakati na madhabahu ya kifamilia kwa maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kitu kingine, na nakwambia zile vitu ambazo zinatumaliza kifedha na kibaraka, Mungu ako na haja sana kutuinua. Mungu ako, unajua nimeombea mambo ya pesa sana. Ha! Mimi kama kuna kitu zaidi nimeombea sana, ni mambo na pesa. Ni mambo na pesa kabisa.
usikubali kujiunganisha ama kuunganisha pesa yako na wale watu wa utabiri wa divination. Sikia ni kuambia na niwafunze hapa mambo ya divination. Divination ni spirit inaonaga mambo yako ya ukweli, lakini ile spirit haijatoka kwa Mungu. Shetani yashindwe. Divination ni spirit, ni falme fulani ama ni roho fulani ile inaona mambo yako. Wewe anaweza kutana na wewe akwambie mambo yako na ni ya ukweli, lakini ile roho haijatoka kwa Mungu. Ukienda kwa mshauri siku ya leo, anaweza kukwambia mambo yako yote, kwa sababu mshabi atafanya ramuri yake pale, alafu aite mizimu. Akiita mizimu, ripoti yako yote italetwa na mizimu pale kwa mganga, na atakwambia mambo ya nyumba yako yote, atakwambia maisha yako yote vile unaendelea. Kuna watu huwa wanakoni watu pesa huku town, na ukikutana na yeye hivi anakuambiaga mambo yako, unasikia ile mambo nimeambiwa ni yangu. Lakini ule mtu, ile spirit amekuona nayo, amekuona na roho ya shetani, anataka akukoni pesa yako. Mara ya mwisho unakuta ulipelekwa mpaka kwa ATM na wale watu wamekuambia ni kukuombea, wanakuombea bila kujua. Hivyo umemsalimia, anakupeleka, mnapelekana na wewe, mawazo yako umeibiwa, unaenda kwa ATM, unatoa pesa yako yote umewapatia. Kuanzia hapo, wakati wameenda, ndio mawazo yako inarudi. Unakuta kwamba ile spirit ilikukamata, walikukamata nayo, wamebeba pesa yako yote. Kuna watu, sikiliza niwaambie, sio ya kwamba ukiabua mambo yako mzuri, ati spirit zote zinatoka kwa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 28, Biblia inasema ya kwamba kuna nabii mmoja, lakini alikuwa nabii wa uongo, alikuwa ametoka Gibeon. Ule nabii alishuka kwa Yeremia kwa madhabahu na kwa kanisa, kwa wazee wa kanisa, akawaambia, sikilizeni, huu ni ujumbe nimepewa na Mwenyezi Mungu, ya kwamba kuanzia hapa miaka 2 inakuja, watu wote walio kwa uhamisho wanarudi, na nira yote ile tulikuwa tumefungwa nayo, hiyo nira Mungu amenituma kwenu muweze kukata. Akashika nira ilikuwa kwa shingo ya Yeremia, na ni Mungu alikuwa amemwambia aweke, akakata ile nira ilikuwa kwa shingo ya Yeremia. Kap, ilikuwa ya kuonyesha ya kwamba hao watu wako kwa mateka, kwa sababu nabii amewekwa hiyo kitu ndio akumbukage ya kwamba watu wake wale wanastahili kutabiria wako kwa mateka Babiloni. Kwa hivyo akakuja akawaambia, ni Mwenyezi Mungu amenituma, amesema kwa muda wa miaka 2 kifuko kitakuwa kimeisha, na ameniambia hii nira umeweka Yeremia kwa shingo ni ikate. Kumbe alikuwa nabii mdanganyifu. Mambo yale yote aliongea mbele ya Yeremia, hata Yeremia mwenyewe aliikubali kwa sababu ni ya ukweli, lakini ule mtu, ule ujumbe alikuwa nayo haukuwa umetoka kwa Mungu. Naye ule mtu akienda kutoka nje, alipotoka nje ya kanisa, ya madhabahu, ya hekalu ya Mungu, Mungu akashuka kwa Yeremia pale kwa madhabahu, akaambiwa ule ujumbe wote mumepatiwa na huyo nabii ni wa uongo. Kwa hivyo hata hiyo nira mumeambiwa mukate, hiyo haikuwa ni mimi nimemtuma, lakini nataka umfikie saa hii, umwambie mwisho wa mwaka huu atakuwa amekufa. Bwana Yesu inuliwe sana. Sikia ni kuambia hivi, si ujumbe wote unaletewa na nabii unatokaga kwa Mungu. Na wewe kama ni Mungu amekubariki, upeleke baraka zako kwa spirit ya divination. Ujue spirit ya divination na spirit ya Mungu huwa zinapigana vita, kwa sababu maroho haya si roho moja. Bwana Yesu inuliwe sana. Haleluya. Ulo si roho moja. Kuna maroho yako hapa, na nitatengeneza sadi moja ni wafunze. Maroho mingi sana inatakwalaga hapa, ikiwa hapa agani. Shetani yashidwe. Unapeleka malaika wako wa baraka alikubariki, unapelekea divina, anaangalia pesa yako, anakutabiria kwa hiyo pesa. Kuanzia hapa, sababu ni Mungu alikuwa amekupea, laini yako ya baraka inaanza kukauka, kukauka, kukauka. Na washa nikuambie hivi, hakuna divina hubarikiwa na Mungu hata moja. Hakuna divina hata moja hubarikiwa na Mungu. Bwana Yesu inuliwe sana. Na hakuna divina anakuwaga na baraka kwa ulimi wake. Ishika hivyo na ushike vyema. Hata akikwambia utabarikiwa, hakuna baraka utapa. Bwana Yesu inuliwe sana. Shuka sana kupelekea pesa zako divina, kwa sababu ukiunganisha laini ya divina na laini ya Mungu zinapiganaga vita hivi. Na tunakuta watu wengi, hata ukienda kwa divina ukiwa na pesa zinaishaga. Watu wanaenda kwa makanisa wanaisha, wanasabaratika, wanaisha kabisa. Unakuta mtu ameisha, ameisha, ameisha.
Mtu alienda na gari yake kwa kanisa, anaenda ile gari anauza na anakuwa maskini, anaanza mpaka kusaidiwa kwa kanisa. Mtu alikuwa na biashara kubwa sana, akienda mahali pale anaisha, anaisha, shetani ashidwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie hapa, usikubali kujiunganisha na mtu ambaye unajua laini yake haijatoka kwa Mungu. Na washa nikwambie hivi, niliambia hapa watu asubuhi moja, ukienda mimi sikwambia usiende, enda sababu unaendaga. Lakini washa nikwambie gotile modo weliraga agithie tagite gatia. Bwana Yesu inuliwe sana. Mimi nataka nikwambie hivi, kuna mtu ananisubuaga hapa sana, anatusubua sana hapa kwa mkutano ya wazee kidogo na hawa wazee wangu na maswali. Huyo mtu nilimuombea hapa hapa, na watu wengi wanamjua. Nilimuombea hapa, atamwambia mimi alikuwa hapa, akawa na gari, akawa na juu, akawa na duka ilikuwa pale, ukienda pale kwa madha duka ilikuwa kubwa sana hapo. Lakini wakati alipoinuka akaambia na mtu mwingine, kuja nikuonyeshe nikupeleke mahali pengine, na wakaenda. Sasa amerudi hapa kwa hii kanisa, hata akona saa ngapi? Ni kama saa 3. Akona saa 3. Amerudi, hana gari, gari aliuza. Hana ile biashara ilikuwa pale, ilifungwa. Ilifungwa, ilifungwa kabisa. Kwa sababu kule alienda, ni wega ni ugothie kurugiro wega. Rugoro gathua thua vio no thiro ruko vio no thiro kio tambofira tabiro iro. Lakini ukisugushwa hivi, hivyo ndio baraka zako zinasugushwa sikipelekwa kwa shimo. Mara ukikuja kuangalia hivi kwa maisha yako hivi, unajikuta hauna kitu. Unaona kabisa kabisa wewe ndio ulikosea njia. Hakikisha ya kwamba unatoana, hata mtu unaona ya kwamba ni mtu anapenda madivina, jiunganishe na ini yake sana. Kwa sababu the more unaingiana na mtu, the more maroho zinavutana. Shetani ashidwe. Jitenganishe na huyo mtu, kwa sababu utaishi kwa maisha baya sana. Ya mwisho kunanyesha. Ya mwisho, na hii ya watu hawatakagi tuongee na nitaiongea, ni hii ya kutolea Mungu fungu la 10. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hii watu hawatakagi tuongee hata kidogo. Hii hata ukiongea watu wanakasirikaga, sababu watu wengi sana ni waizi, si wote. Watu wengi ni wai. Na umenye hare wanu kwa gakorwo. Yukamwira, nimukagithania high five. Hare wacho shwa gakorwo, nimukagithania ke. Watu wengi sana hawajui kutolea Mungu fungu la 10, na ndio watu wengi sana ubarikiwa na Mungu sana. Lakini ukiangalia maisha yao, pesa zao zinapotea. Pesa zao haziwasaidii. Wanapata pesa, unakuja unawekelewa mkono, unapata kibali, unapata kibali. Lakini kwa sababu wewe ni mtu mgumu, wewe unaona ukitoa pasa wenu ataenda bali sana. Ukitoa pasa wenu atavaa. Na wewe ungoleira mvuto uje kirete. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie hapa. Watu wengi sababu ya demoni ya wivu, hawawezi wakatolea Mungu. Naye pesa zile watu wengi sana wanapata hizo Mungu anawapatia, Mungu anawashiriaga. Biblia inasema kwenye Malaki 3 mstari wa 10 ya kwamba nijaribuni na fungu lenu la 10 na mtoe, muone kama sitapiga wadudu wote waharibifu wale wanakuja kukulaga mimea yenu. Nitawabariki mkose mpaka mkose mahali ya kuweka nini? Sema baraka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kila kitu kinamalizaga watu wengi sana wa Kristo ni demoni ya wivu. Kwa sababu hawezi akatoa kwa kanisa, anaona hapana, au washugaji sitatoa, siwezi nikawapelekea. Na unakuta pesa yake, kuna pesa anakoniwa, kuna pesa amepeana mahali mingi zinaenda. Hizi pesa zinaendeaga huko kwa hizo mashimo. Kwa sababu ulikataa kutolea Mungu kidogo, wengi zinaenda kwa magojwa. Wengi ukikopesha mtu anakunyang'anya. Wengi unakuja unafanya biashara inashoma pesa yote. Kwa sababu hautolei Mungu fungu lako la 10. Washa nikuambia, ukitaka kubarikiwa na Mungu na uende bali sana, jua kutolea Mungu 10%. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukishindwa na kutolea Mungu 10%, na kuambia kuna vita utangangana miaka gizi sana ya pesa bila kujua. Lakini najua kuna watu ambao si wataganyifu pesa. Bwana na Mungu awabariki na Mungu watende mambo mema. Usipotoa fungu la 10, na kuambia hata tukuombee, utakuwa unaona pesa uko nazo. Na watu wengi wanaishi maisha kama hiyo, ile tulikuwa tunaishi Nairobi, kuona tumejaza pesa hapa kwa mifuko. Lakini siku moja unajikuta una hata dururu, unaanza kwenda miguu tena, kwa sababu haujui kutolea Mungu wako fungu la 10. Shetani ashidwe. Kuanzia siku ya leo, erevuka na utoke bio kwa hiyo kifungo. Bwana Yesu inuliwe sana. Tu
kutoka kwa hiyo kifungo bio, kwa sababu ukijua secret. Niliambia hawa shugaji wangu nikawaambia hivi, usipojua kutolea Mungu fungu la 10, hata wewe ukiwa mshugaji utaishi maisha ya chini. Wale walionisikia au akina Pastor Mother, saa hii maisha yao Mungu aliyabadilisha. Siku moja Pastor Mother, unajua hakuniona. Pastor Mother nilimkuta siku moja akifanya shopping ya nyumba, nikafikiria ni duka anaenda kuweka kwa nyumba pale kwa Huru Sero. Na hiyo asubuhi alikuwa amenitumia tithe ya ile pesa ambayo alikuwa amepata, nikajua hiyo sasa hii duka inapelekwa kwa nyumba ni ile tithe nimetumiwa. Ukibarikiwa na Mwenyezi Mungu, hakikisha ya Mungu umempatia. Bwana Yesu inuliwe sana. Ukishindwa na kutulia Mungu tithe, kuna hali kwa maisha yako, hata tuishi kuomba kibaraka, kuna mahali utafika. Naulize wada natowaka taifu, utaona ikiwagoyo ya baraka vile ma mtu wanaanzaga pole pole. Ukishidwa kutoa 100 kwa 1,000, hautaweza kutoa 1,000 kwa 10,000, hautaweza. Ukishidwa kutoa 50 kwa 500, hutaweza kutoa 500 kwa 1,000 gapi? Kwa 5,000. Bwana Yesu inuliwe sana. Kama utashidwa kutoa shilingi 10 kwa 100, hautaweza kutoa shilingi 100 kwa 1,000. Kwa hivyo nimekuambia hivi, jua secret ya kutolea Mungu kama unataka kubarikiwa na Bwana. Ukishindwa kutolea Mungu fungu la 10, na fungu la 10 si sadaka. Fungu la 10 si madhabahu, kuvuja madhabahu ya shetani. Kufuga madhabahu ya shetani ni tofauti sana. Kuvuja madhabahu ya shetani ni kuinulia Mungu sacrifice. Kuna kitu unapigana nacho, unainulia Mungu dhabihu, unavuja madhabahu ya shetani. Bwana Yesu inuliwe sana. Hiyo sio fungu la 10. Fungu la 10 ni 10% ya chochote kile Mungu amekupatia, unapeleka kwa madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu inuliwe sana.